Mungu mbele hakuna mkate, Mungu mbele ya chai. Mi niko hapa kitu ya kwanza na mshukuru Mungu. By the way, mahali nimefika, hii safari ya ujenzi haikuwa rahisi kwangu, lakini bado ni neema ya Mungu. Tunang'ang'ana tu. Pia hata nikiangalia ile mambo inaendelea kufanyika hapa Runda Ukambani, hata watu hawaamini, hata wale wenyewe wanafanya kazi hata hawaamini, hata mimi siamini. Kwa hizo vitu zingine inakuanga ni baraka za Mwenyezi Mungu, na Mungu mwenyewe ndio anafungulia mtu njia. Haijalishi uko na miaka mingapi, lakini Mungu yeye anaweza kukubariki hata ukiwa na mwaka mmoja. So hapa tuko Runda Ukambani. Ukiangalia ile kazi, by the way, tunaendelea kufanya hapa, niliwaambia ni kazi ya painting, na ile kazi imefanyika hapa, hata imeshangaza watu wengi, hata wenye kijiji wenye wanakuja hapa kuangalia. Na hata mkiona hapa hizo pillars, msiseme ati hiyo rangi naona iko sawa, hiyo ni undercoat. So tumebaki tena coat ngapi? 4 ndio tukuje kumaliza na silicone ndio tunakuja kumaliza nayo. Hata mfue inyeshe aje, ikingonga hiyo pillar inatoka kama mabati. Mimi nataka hata ukiangalia hiyo nyumba, ama ukiangalia ile kazi imefanyika hapa, hata utakuwa unaangalia tena, yani unaangalia pivo, macho inafurahia. Mimi hata ndio maana mimi, by the way, nimetoka Kitonga Garden Resort na nikasema mimi waje nifitie Runda Ukambani nione ile mambo inafanyika hapa. Na naona tunaendelea vizuri, rangi hapa naona inaendelea vizuri, ukuta pale tumeweka rafu, tumeekelea light gray pale, na ile ni koti moja. So ukuta imebaki koti tatu, na moldings nazo zimebaki koti nne, madirisha pale nayo imebaki koti nne. Nataka ile rangi tunaweka hapa, hata wenye watakuja uswarming ama wenye wataona hii video nitaupload, kila mtu alete kazi. Najua kuona nyumba imepakwa rangi hivyo hapa Kenya, nyumba za kuhesabu. Kozi wale mafundi hata ukiwapatia kazi, wao tu ni kufanya kazi, wakimbia waleta kazi. Hapa kwangu ni pole pole. Na ile kazi mimi hata nikifanyia client kazi tunafanyanga pole pole. Ndio unaona tumeanza hivyo. Hiyo ni undercoat. Msije mkasema prezo tunaona nyumba yako imeanza. Nyewe imeanza kufutia. Hata hizo nyumba za kinini client wenye wanapendiwa wezi pata moja ina shine hivyo. Na hii ni undercoat. So kumaanisha hii nyumba tukimaliza kabisa itakuwa kitu ingine, hata itakuwa inashangaza mtu. Na iko Ukambani. Kwanza subscribe my channel, ni Prezo Logistic Moldings pale YouTube. Tupatane TikTok, ni Prezo Logistic Moldings unifollow. Facebook ni Prezo Logistic Moldings unifollow. Website ni Prezo Logistic Moldings. Ofisi yangu iko pale Utawala, na kazi yangu ni countrywide. Tunatembea kila mahali. Naona kazi iko sawa hapa Runda Ukambani, hata imenifurahisha. Hata ukiangalia hiyo dirisha, kila kitu iko sawa. Ukikuja this side tunaona ndio tunaendelea na sasa na kusungua. Hii bado hata haijapakwa rangi. Hii ndio tumemaliza kusungua. Kesho ndio sasa waanze painting. Hata huku juu bado huku hatujasungua kitu, ndio tunaendelea. Ukikuja the other side huku ni moli, ni pia inaendelea ya flower bed. Unaona flower bed ndio tunaendelea. Gazebo pale ile tumeweka tu ni steam, bado hatujasungua moli. Karibia twende ndio hiyo kwa. So pia hapa tunatengeneza staircase ya kupanda ile gazebo. Unaona, mnaona hizo staircase venye zimechomoka na ni kubwa vizuri kabisa, ni kubwa. Hizo staircase ni kubwa za kupanda pale. Unaona ile molding tumeweka hapa chini ya flower bed. The other side kule tumemaliza kuweka floor. Tumeweka floor kwa staircase. Hizo staircase za kupanda mpaka kule juu, tutatengeneza stand za matangi na tunaweka swimo huko juu. The other side kule njoo tutembee. Lakini hiyo nyumba imenipendeza. Hiyo ni Mungu manze. Hata hii hii inapigwa white, ndio tukuje tuweke tiles. Tuweke tiles. Unaona hizo pillars zimechomoka na mlango pale. Nilikwambia pia hapa tuko na flower bed. Hii flower bed unaona iko na pembe za white. Rangi ikiisha, tukimaliza kuweka tiles, tunafunga mataa ndio tumalize na hizo pembe za white, na tutapanda tu maua moja, mbili, tatu. Hiyo nyumba round pia itakuwa na tumaua, tunatokelezea mahali tumaua vizuri sana. Unaona venye hiyo dirisha imechomoka. Na bado hii ni undercoat. Naona dirisha imechomoka vizuri.
Kwa hivyo kilanzi, leteni kazi tuwafanyie, kazi nzuri, hata ukiingia kwa nyumba yako unafurahi. Hakuna haja ujenge nyumba yako imecost a lot of money na nyumba ni finishing. Tafuta mtu wa kufanyia kazi mzuri, hata kama si mimi, na kuambia nyumba ni finishing. Na hii yangu ndiyo mnaona, nafanya example na hapa kwangu, nafanya vitu, ndio hata ukinipea kazi, uone ile kazi tumefanya. Hakuna haja nianze kukuambia mina nafanya kazi ya landscaping na kwangu hata sijajifanyia landscaping. Hii ni example mzuri na hapa kwangu ile kazi tunafanya pia hapa kwangu. Kujeni kuja waone. Hapa tunaweka fountain. Hii ni fountain tunaweka hapo. Na ukiangalia pia hapa kuna staircase. Hizi ni staircase zinaendelea kutengenezwa. Tunakuja juu yake. Usikanyangi kwa hiyo edge. Juu yake tunaweka terrazzo na kutoka hapa. Unaona kutoka hapa mpaka kule chini. So hapa juu tunaweka mataa ya solar. Hapa juu tunaweka mataa ya solar na pia hapa kuna mataa the other side kule kuna mataa. Unaona hizo maua? Sasa maua kama hii ndio nitaweka kwa ile flower bed yangu because kuna pebbles za white. Hizi ndio nitakuja na nini nitakuja niweke. Yaani uone venye kazi itachomoka vizuri. Hapa Runda Ukambani naona mambo iko sawa. Naona mambo iko sawa hapa Runda Ukambani. Ukiangalia the other side kule kuna garden. Unaona ndio hii sasa. Unaona garden hapa imetokelezea vizuri. Unaona garden hapa imetokelezea vizuri sana. Unaona kila kitu iko sawa. Kwa hivyo mnaweza leta kazi tuwafanyie kazi ya landscaping. Tunafanya kazi mzuri. Hapo nimewaambia ni example na hapa kwangu tutawafanyia kazi mzuri. Na nimeappreciate na kazi yetu ni countrywide tunatembea kila mahali. Hata inafaa pia tuende Uganda, tuende tukafanya mambo huko. Na pia nimeappreciate clients wangu, mafans wangu. Naona kazi iko sawa. Na tuendele na kusubscribe. Namba yangu ya simu ni 0726675694. Kazi yangu ni countrywide. Mimi naenda kila mahali. Si unaona kuna view mzuri. Naona kila kitu iko sawa. Na wale clients wametupea kazi pia tumeappreciate sana. Pia mafans wangu tumeappreciate sana. Wajaluo amenipea kazi sana. So nimeappreciate sana. Hii ni Runda Ukambani imechomoka. Thank you. Tunawapenda sana. Bye bye.